body low. I said, my question. Asema kesho punda amechoka. Si baba anasema punda amechoka. Punda amefanya nini? Tumechoka na hii serikali, tumechoka na Ruto, tumechoka na wale watu walio huko ndani. Tumechoka mabia choka. Nataka kuona jeshi ya baba leo. Muko tayari? Muko tayari? Nataka kuchukua nafasi hii bila kupoteza wakati kumuita baba yetu, baba wa taifa. Nataka kumuita baba yetu. Muko tayari kwa baba? Wangapi wako tayari kwa baba hapa? Nataka kuona mikono juu. Punda amechoka sasa. Baba kwa heshima. Baba anaita baba.